Umebarikiwa mwaka huu mpya. Jua kutumia akili yako, tumia talanta yako, tenda. Na unapotenda mema unapanda mema, na hayo mema ndiyo utayavuna. Wakati mwingi tunatarajia mema, lakini je, unatenda mema? Katika huu mwaka mpya una sababu ya kufikiria, kuchunguza kwanza. Angalia fikira zako. Na namna gani utafaulu katika mwaka mpya? Kwanza, shukuru. Mshukuru Mungu, sema asante, najua kuwashukuru watu. Samehe. Kwa kweli ukijua kusamehe utakuwa huru, utaweza kuendelea. Jisamehe na uwasamehe waliokukosea. Na watu wengi watakukosea, lakini jua kusamehe. Kisha kusamehe, shinda mabaya kwa mema. Kwamba una sababu watu wengi watakukosea, lakini shinda mabaya kwa mema. Neno la 4, shikilia imani yako, usiache imani. Utaona vitu vingi, utasikia vitu vingi, lakini shikilia imani yako. Neno la 5 nitakwambia soma. Soma neno la Mungu, soma vitabu. Neno la Mungu litakupa hekima, na vitabu vina utajiri mwingi. Soma vitabu. Utakaposoma vitabu utajua, utakapojua utaamua, ukiamua utatenda vizuri. Hivi neno la 6, shirikiana na watu. Usiseme hauhitaji watu, na wahitaji watu. Na angalia ni nani utashirikiana naye, nani atakuwa rafiki yako. Una sababu ya kuchunguza kwanza marafiki zako, unajaribu kuwaweka, kuangalia hawa je wanakusaidia, na je na wewe unawasaidia namna gani? Unajua tunataka wakati mwingine tusaidiwe, lakini je na sisi tunawasaidia namna gani? Hivi shirikiana na watu. Usiwaache watu, usiwadharau watu, usiwacheke watu, washike mkono watu. Shirikiana na uwe baraka katika mwaka huu. Uwe baraka, na uwe baraka katika usemi wako, katika matendo yako. Watu wanahitaji neno la kutiwa moyo, watie watu moyo katika mwaka huu. Hivi kisha kushirikiana, sikiliza mawaidha. Hiyo mambo 7 nataka uyashike vizuri katika mwaka huu mpya. Kwamba shukuru Mungu na ushukuru watu. Samehe, usiingie na kinyongo na chuki katika mwaka mpya. Na shinda mabaya kwa mema. Na pia shirikiana na watu, itakuwa jambo nzuri. Soma neno, soma vitabu, na shirikiana na watu walio wazuri, na pia sikiliza mawaidha. Fanya haya mambo katika mwaka huu mpya, utayaona mabadiliko. Lakini una sababu ya kujitambua. Tambua ni nini, wewe ni nani na ni nini unayo. Kisha kutambua, pia tambua makosa yako. Unajua wakati mwingi tunasema nani ndio mtu mbaya, lakini una sababu ya kujichunguza. Je, ni wapi nilienda vizuri, ni wapi nafanya vizuri, ni wapi nafanya nirekebisha. Hivi una sababu ya kutambua. Tambua makosa yako, jitambue pia, na tatua. Angalia ni nini ambayo imekuwa ikikutatiza. Udhaifu wako, kila mmoja wetu ana udhaifu. Angalia udhaifu wako ni gani. Hivi huo udhaifu usikuzuie kufanya vitu vikubwa. Okay. Basi tumika. Neno la 3 hilo, tumika. Katika mwaka mpya huu tumika. Fanya kazi, usiwe mvivu. Fanya kazi kwa bidii. Na kisha kutumika nitasema hivi la kufuata, tumia vipawa vyako, na tumia talanta yako, taaluma yako. Tumia kile ulicho nacho kwa kupata kile unachohitaji. Hivi unatumika na unatumia talanta yako. La 7, tegemea Mungu. Usimwache Mungu mbele. Usimwache Mungu nyuma. Mweke Mungu mbele, akuongoze, kuwezesha, kwa sababu yeye ndiyo anajua njia. Hivi tegemea Mungu, na pia tamka yaliyo mema. Masemo yana nguvu. Angalia ni nini unasema na nani na wakati gani. Masemo yana nguvu. Hivi katika huu mwaka tambua. Kisha kutambua, tatua. Kisha kutatua, tumia vipawa vyako. Kisha kutumia vipawa vyako, tafuta jibu kwa kitu kile ambacho unatafuta, njia ya kufaulu, njia ya kuendelea, na usichoke katika kutafuta. Na pia tegemea Mungu. Na tamka ushindi. Na pia tenda kwa imani.
Panda mema kama unataka kuvuna mema. Ni matumaini yangu ya kwamba utakuwa na mwaka wa baraka wa ushindi. Na ukijua kushukuru utakuwa mtu wa furaha. Ukijua kusamehe utakuwa mtu wa furaha. Ukijua kushinda mema kwa mabaya utakuwa mtu wa raha. Na ukijua kushikilia imani yako utakuwa mtu wa furaha. Ukijua kusoma utatambua mambo mazuri utakuwa mtu wa furaha. Ukishirikiana na watu wazuri utakuwa mtu wa furaha. Ukisikiliza mawaidha utaishi. Hivi nakutakia mwaka wa baraka. Huu ni mwaka wako. Ni wewe wa kutaamua kama utautumia vizuri au utautumia vibaya. Shirikiana na watu wazuri. Na usisahau, kumbuka wewe ni wa maana. Unapendwa na Mungu na Mungu amekupatia nafasi nyingine ya kuwa hai. Asante sana. Hivi katika mwaka huu nataka tuwe marafiki na wewe. Tuwe marafiki kabisa. Tutembee pamoja. Pia unaweza kusubscribe, kujiabone kwenye channel yangu. Na pia pata hivi vitabu vyangu. Kuna kitabu hiki kinaitwa You Have a Bright Future. Kitabu kizuri. Utavipata kwa Amazon au unaweza kushiriki nami na kunisaidia katika huduma. Na hiyo Secret of Successful Teen and Youth. Na pia kitabu hiki kingine Men Are Crying, Women Are Weeping, kitabu kizuri. Na kitabu hiki kingine Secret for the Singles, kitabu kitakusaidia kwa kuweza kuendelea. Pia kitabu ambacho kitakusaidia katika relationship yako. Hivi mtu wa maana, unapendwa na Mungu. Nakumbuka there is hope for you. Maana yake kuna tumaini kwako, utapata kilicho kizuri. Amini, usitembee na woga, tembea kwa imani, utapata mazuri. Nakutakia mwaka wa baraka, wa ushindi, wa ufanisi. Uwe mtu mnyenyekevu, tafuta Mungu, usimwache Mungu nyuma. Tembea naye akuongoze na kuwezesha.